Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye upande wa miradi ya sekondari ile ilikuwa haina shida kwa sababu miradi ambayo ilikuwa ni nyingi ilikuwa ni majengo makubwa na sio kama wanavyodai mafundi kwamba ni complicated kwenye upande wa vyoo. Sasa tukienda elimu msingi kulikuwa kuna madarasa pamoja na vyoo. Sasa wakati tunatangaza kwa tunaunganisha madarasa na vyoo. Sasa unajikuta kwamba mafundi hawaombi kabisa. Kwa hivyo kuja baadaye tukakaa nao ndio tukakubaliana nao wakaingia kazini. Kwani sheria inasema lazima utangaze choo, huwezi ukitangaza peke yake na mtu akaomba choo peke yake? Mheshimiwa, ukitangaza choo peke yake kawaida huko hawaombi kabisa. Hawaombi kabisa. Changanya kwa pamoja ndio kidogo wakaomba ili walau eneo moja apate fundi mmoja. Kwa hiyo kwa nini mpaka leo mradi haujaisha? Tunakamilisha mpaka tarehe 15 kama taarifa ambayo nimesema pamoja na mkataba kodi tuliofunga. Wewe unafuata maelekezo ya wizara au ya hapa Magu mliojipangia nyinyi wenyewe hapa Magu? Tunataka kufuata maelekezo ya wizara. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelekezo ya wizara nyinyi mko nyuma. Tuko nyuma. Na hizi shule zinakamilika lini? Tarehe 15 mwezi wa pili tutakuwa tumeshakamilisha. Tarehe 15 mwezi wa pili. Una uhakika? 100%. Tumemsikia huyu. Tarehe 15 ya mwezi. Kwa hiyo shule zote hapa Magu zikamilike tarehe 15 ya mwezi wa pili. Lakini utaratibu ulio mzuri ni ule miradi hii mnapopokea fedha kumaliza changamoto mapema ili itangazwe mapema, na kama hakuna walioomba kuleta utaratibu. Hakuna kijiji kisicho na fundi, si kweli? Na hakuna mtu anayeweza kukataa fedha hata kama ingekuwa fedha kidogo, kwa sababu unakataa fedha kidogo, hizo nyingi unazitoa. Kwa hiyo miradi ya sekta ya elimu, shule za msingi hapa bado hamjafanya vizuri. Shule ya sekondari ninawapongezeni kwa sababu nyinyi kwa sekondari ninawapongezeni, lakini kwa shule ya msingi hapa ni lazima muongeze jitihada. Na hata hapa niliposimama ninaona mafundi wako huku, kule kumesimama, lakini ingekuwa kazi zinatakiwa zifanyike majengo yote kuwe na wataalamu, kwa sababu hata hao mafundi wanajichosha bure. Wanapokaa muda mrefu ndipo hata thamani ya hiyo fedha waliolipwa inafanya nini? Inapungua. Akiweka nguvu ya kutosha, akaweka wataalamu wengi, akamaliza kwa wakati, hata hiyo fedha kidogo aliyolipwa ataiona imebaki. Kwa hiyo leo tulikuwa tunatarajia kama kule wamesha skimu gypsum board haijawekwa, tuone wataalamu wengine wanaweka gypsum board kule, wengine wanafanya kazi huku, ili hizo wiki mbili ulizozisema ziwe kweli wiki mbili. Kwa hiyo ili mradi umeahidi mwenyewe kwamba baada ya wiki mbili shule zote za msingi za wilaya ya Magu zilizopokea fedha zitakuwa zimekamilika. Mimi nakusubiri wiki mbili. Usiku wa deni hauchelewi kucha. Umenielewa bana? Usiku wa deni hauchelewi kucha. Tutakutana mimi na wewe. Tutakutana mimi na wewe engineer. Unaitwa engineer nani? Engineer Gisbert. Wewe engineer, tutakutana tena. Na mimi eneo ambalo nimefika huwa sisahau. Nimefika hapa kwa sababu nimejua, ndio maana nikamwambia DC miradi ya sekondari wala tusiende, twende miradi ya primary, kwa sababu ninajua wilaya hii. Na mimi nimekuja kushtua tu, kama ulikuwa umelala sasa uamke, kwa sababu baada ya wiki mbili kitakachofuata sisi ni kupokea tu taarifa pale mkoani, na wewe sasa na wenzio ikiwemo afisa elimu, sababu mradi huu sio wako peke yako, ni mradi wa kwako wewe, mradi wa afisa elimu. Kwa hiyo mkienda kulala pale Magu, hamtembei na hamweki mkazo ili kazi ikamilike. Baada ya wiki mbili tunawaiteni, msipokuwa na majibu sahihi, sisi tunawachukulieni hatua, na katika hilo hatutawatania. Tumeelewana bwana? Mkurugenzi wa halmashauri asilale usingizi. Akilala usingizi miradi haitakamilika. CMT mko hapa, hii sio swala la injinia, swala la mtu wa elimu, ni swala la CMT yote. Yule mtu wa manunuzi ni mtu muhimu sana, yeye ndio anatakiwa awe na mipango na maarifa ya kuhakikisha kwamba kama kazi haijapata mzabuni, tufanye hata single source tupate mzabuni
kwa njia nyingine. Tatizo tunakariri kwamba ni lazima mfumo, lakini mfumo mnausingizia. Maeneo mengine wanasema hawa jamaa wanatangaza kazi, wanaleta mafundi kutoka Dar es Salaam, na yule anasema mimi nimeomba kwenye mfumo, lakini mfumo huu unaweza ukaulimit kwamba waombaji watoke Kisesa tu ili mafundi wa Kisesa wapate nini? Kazi. Kwa nini serikali inaleta fedha hapa Kisesa pamoja na kupata jengo, lakini vijana hawa pia wasikae mitaani, mafundi wapate ajira? Akipata huyu milioni hiyo 5 ataenda kuitumia wapi? Ataenda kuitumia Dar es Salaam, ataitumia Kisesa. Sasa ataboresha nyumba yake ataiboresha wapi? Ya Dar es Salaam au ya Kisesa? Kwa hiyo mfumo pia unaruhusu kwamba waombaji wetu sisi wanabanwa eneo dogo tu, kama ni Kisesa ama kama ni wilaya tu ya Magu. Kwa hiyo muombaji ataomba yule tu ambaye anatokea wapi? Magu.